walevi hawataurithi ufalme wa Mungu, full stop. Lakini ulevi umegawanyika sehemu tatu. Kuna ulevi wa wastaarabu, na kuna ulevi wa watu wa kawaida, kuna ulevi wa walalahoi. Lakini wote ni walevi. Ulevi wa wastaarabu ni wale wanakunywa mawhisky, manindi, majina yote ya Kiingereza Kiingereza. Hata wanapoagiza hawaagizi kishamba, utasikia waita. Hawasemi mhudumu, wanasema waita. Wanakunywa mapombe, wanakunywa hapo na Kiingereza kinamwagika, mavocabulary, wanalewa mpaka Kiingereza kinalewa. Ulevi wa wasomi na wastaarabu, wanakunywa, wanatumia kwenye mabaya ya kisasa, yanapigwa muziki na nini, wanahudumiwa na mabinti walionyanganya tunguota wadogo zao, wako pale kuwahudumia walevi wastaarabu. Wako hapo. Hawa ni walevi wa starabu. Lakini kuna walevi waliokwenda shule wakaiacha shule shuleni. Maana kwenda shule ni kitu kingine, kurudi na shule ni kitu kingine. Kwa hiyo kuna watu waliokwenda shule wakaiacha shule. Wapi mtumishi? Shuleni. Kwa hiyo wakarudi vichwa viko input, ingawa wana makaratasi, wana picha za kofia, lakini shule ameiacha shuleni. Ushawahi kumuona msomi anakunywa gongo? Changa. Profesa kaiacha shule, amerudi huku yuko empty. Kwa hiyo hawa ndio wanakunywa haya mapombe, sisi kwetu tunaita viroba. Yaani zile pombe zinawekwa kwenye vikaratasi kama konyagi hivi. Yeah, new generation. Hizo uwezi kuwakuta wale nani sana, wale wastaarabu sana. Hawa waliokwenda shule wakaiacha shule shuleni. Nafanya research, wanywaji wote ni saa 10 kasoro. Hao ndio wanakunywa hizo. Lakini kuna pombe daraja la tatu. Ndio hawa wanaokunywa changa. Ni za wale ambao walitaka kwenda shule wakarudia njiani. Hawa ndio wanakunywa changa, ambayo haina shirika la viwango. Lakini wakilewa wote level. Alielewa mawhisky, alielewa generation, new generation, alielewa changa, wote level. Wote wanaimba nyimbo hazina manoti, wote wanatembea njiani wanachora zigizaga, wote wanaongea. Yani anafika nyumbani saa nyingine agongi mlango kwa mkono, anagongea mguu, halafu anamwambia mke wake aliye ndani, mbwa wewe fungua mlango. Sasa unashindwa kuelewa. Sasa kama aliye ndani ni mbwa, na Biblia inasema nitakupa mke wa kufanana naye. Sasa kama aliye ndani ni mbwa, anayegonga nje automatically atakuwa nani? Simba dume. Unajua kuna matusi mengine unafikiri unatukana, kumbe unajitukana. Kwa hiyo mulevi ni mulevi. Ila ulevi unamfuata mtu kulingana na capacity, uwezo wa ufahamu wake. Kwa hiyo hata dhambi ya umalaya na uzinzi na uasherati ni ile ile. Ila inamfuata mtu kulingana. Kuna wale wastaarabu wanafanya uzinzi wao na washarati kwenye magorofa, maroji, mahoteli, manini. Hawa wazinzi wastaarabu, anaenda na mke wa mtu huko, na kabinti ka watu huko, na limume la mtu huko kwenye magorofa. Si viko vibinti ambavyo vinadandia dandia waume za watu? Juzi hapo nilikuwa naongea na semina vijana, nikasema kama binti na mpango wa kuolewa, achana na waume za watu. Kwa sababu kama umeanza kushare waume wa wenzako, na wewe uje uwe mvumilivu. Utakapoolewa na wewe fungulia. Kama unavyosema leo kizuri kula na wenzako, na wewe utakapopata kizuri uwe razi kula na wenzako. Usianze na uwa mtu mimi. Mbona wewe walikuacha? Mbona wewe hawakukata shingo yako?
upandacho ndicho utakacho vuna. Unanisikia mama, mabinti zangu mko hapa? Kama hujaolewa bado, tulia ili Mungu akupe wa kwako. Haunao dandia dandia, unapanda mbegu. Sio ho, mimi mume wangu hajatulia. Hajatulia kama yule aliyekufungulia saluni, aliyekuwa anakupeleka kuna nini, alikuwa mume wa mtu, hakutulia kama mume wako. Ukizoea kuvunja miua ya watu, na we utakapolima uwe mvumilivu. Amen. Kwa hiyo dhambi ya uzinzi inamfuata mtu kulingana na nini? Kwa hiyo wale wastaarabu kwenye mahoteli, kwenye manini, wale wa kawaida tu guest friend tutajulikana, wale choka mbaya kwenye mabushi huko, kwenye mabario area, makaburini huko, kwenye manini huko, wale choka mbaya. Lakini wazinzi ni wale wale, ila viwango vinatofautiana kulingana na uwezo. Ndio maana mtumishi, na wewe utakuwa umefanya research, uzinzi wa mjini ni tofauti na kijijini. Kijijini hawana shida, ukimnunulia tumishika kitu angapi tu, tunyama tuangulue tule tuondoke, ukamnunulia kasoda ka nini ka fanta twende, ukamnunulia kanini, hana shida. Yani kijijini hawana gharama, lakini mjini lazima wahakikishe wamekukwangua, wahakikishe wamekumaliza, wanachukua salari yote, unarudi nyumbani na suruali tupu. Mama nakuuliza mshahara, salari vipi? Oh, haikutoka. Oh, mhasibu hakuwepo. Oh, si nini? Kumbe mwongo kakwanguliwa zote na watoto wa mjini. Kuna watu wamejengewa mpaka majengo, kuna watu wamenunuliwa magari. Yani anayemnunulia gari kahaba, yeye anatembea na matatu. Huu ndio uzinzi wa mjini, lazima ukwanguliwe. Lakini kwa Afrika na ukimwi ni kule kule, urare hotelini, urare tu guest tudogo, urare makaburini, sijui vichakani, kwa Afrika ni kule kule, ila uzinzi una viwango. Kwa ndio maana wakati mwingine tukihubiri hapa watasa waambie mimi nafuna kamoja. Hako kamoja ni kakwako. Yaani mume wa mtu unasema na kamoja, ingawa ni kamume ka mtu, lakini kamoja tu mchungaji. Wewe ni malaya. Na habari za kwenda mbinguni sahau, kama sio kuforget. Ndio utaendaje na tabia ya namna hiyo? Kwa hiyo dhambi na kufuata vile ulivyo. Na ndio maana nawaambiaga watu kila kitu duniani, be careful. Kwa sababu shetani anatumia ulicho nacho. Kesho nitakwambia tapeli wa huko, chokorao wa huko na machokorao wa kanisani. Nitakwambia tofauti yao. Lakini wapo. Amen. Nitakwambia tabia zilivyo tofauti tofauti. Nataka safari hii uelewe, tunaposema uishi maisha matakatifu usiangalie ya fulani, angalia kwenye area yako. Kwa sababu shetani hakunyongi na kitu kilicho mbali, anatumia ulicho nacho mkononi. Ndio maana nawaambia watu siku zote, watu wananicheka, nasema saa nyingine sisi wenye sura mbaya ni advantage kwetu. Ndio mnabisha. Lakini wakati mwingine rafiki yangu, uzuri wako huo ni mtego. Inabidi yani uongeze maombi. Yani maombi unayoomba wewe haiwezi kufanana na ya kwangu. Inabidi wewe uombe zaidi, Mungu akufunike na utisho. Kwa sababu kujaribiwa kwako, najua ni mtu wa Mungu. Lakini nasema lazima uombe sana, kwa sababu una kasura kazuri. Alafu una kipawa cha kuimba. Alafu mwanamke yeyote duniani anapenda mtu mwenye talenti.
hata kama nalisura libaya lakini wewe na talent. Ndio maana sisi kijijini wapiga ngoma za kienyeji wale unakuta sura kama bondia, lakini wamama wanamwandamia huyo kisa tu waambie watu mimi natoka na mpiga ngoma. Yaani ukiwa na talent fulani. Ndio maana mnaona wachungaji tunajilinda mno. Ukisema mchungaji nitakuja kukuona saa 4. Nasema sawa, namwandaa mke wangu awepo. Namwandaa mzee wa kanisa awepo. Mchungaji ni siri tuwe peke yetu. Unataka kuniambia uchawi au matatizo yako? Ndio tukuombee na mke wangu hapa na yakuwekee mikono. Tunajua ukishakuwa pastor hata kama ulikuwa libaya la sura, upako unakufunika. Kila watu wanakuona handsome. Kila mama anasema yani ajaribu tu. Ajaribu. Akijaribu tu mimi nakubali. Hajaribu mtu hapa, tumeokoka. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Hajaribu mtu hapa. Kwa hiyo wakati mwingine sura nzuri ni shida. Ubarikiwe baba. Injili imelipa. Kuna watu wameanza kunionea wivu. Na wewe ndio ushike maiki. Na sio tu kushika maiki, useme vieleweke. Kwa nini unionee wivu? Ndio ile ile tuliyosema nafsi. Sasa wanampa hela wanaharibu. Wewe acha uongo. Wanaonitia moyo wanaharibu, acha ubairi. Wa madhabahuni hura vya wapi? Ubarikiwe sana dada yangu. Wa madhabahuni hura vya wapi? Sasa vikinikuta madhabahuni vimekosea. Na bibi nasema kila mtu hura kwa jasho lake. Hivi amulioni hapa? Hallelujah! Ubarikiwe mtumishi wa Bwana. Nilitaka kumaliza sasa kwa mwendo huu. Inabidi niongeze kidogo. Nilitaka nimalize kwa mwendo huu, mbarikiwa wapendwa. Kumbe mlikuwa mnasubiri. Oh! Ya. Mchungaji, semina nyingine mwaka gani? Barikiwe mpaka mafuta wa Bwana. Barikiwe na Bwana. Hallelujah, hallelujah. Marafiare, umeziona eh? Umeziona eh? Una nisalimia mara mbili mbili. Barikiwe. Na wewe unaniletea tena. Barikiwe sana. Asante mtumishi wa Bwana. Alafu umetulia kama mbunge. Barikiwe sana. I say, mchungaji. Yaani ile chai asubuhi nitalipa mimi. Budget ya chai asubuhi ondoa. Kanisa halitalipa chai asubuhi, nalipa mimi. Hallelujah! Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo dhambi ya mtu inamfuata kulingana nani? Kwa ndio maana uzuri wako muombe Mungu sana. Kama Mungu umenipa sura nzuri lakini isije kanimaliza. Umenipa mimi nimekuwa kabinti kazuri na umbo zuri, yani sio screen flat, sio nini kwa vizuri. Lakini Bwana, nakusihi umbo langu hili likutukuze wewe. Mshetani asitumie umbo langu kunimaliza naro. Maana watu hawatajali unakuja kanisani, watakufuata kwa sababu umekuwa attractive. Kwa lazima ukae kwenye mao. Na ndio maana niliwaambia vijana, ndio namaliza, na ninapomaliza hivi muendelee kusimama. Ndio maana niliwaambia vijana, simama, msiposimama naendelea. Ndio maana niliwaambia vijana kwamba ukioa kama mwanamke kazuri, muombe Mungu akupe moyo. Niliwaambia kuoa mwanamke mzuri ni sawa na kulima shamba la miwa karibu na shule ya msingi. Ibu ukilima, mnaita shule gani ile ya kwanza? Eh? Nasari. Nasari school. Hii shule darasa la kwanza, la pili, la tatu. Kama kule nyumbani ni primary. Kwa hiyo kuoa mwanamke mzuri ni kulima shamba la miwa karibu na primary ambayo haina fence. Hivi kinachofuata pale ni nini? Ile miwa mtakula. Ndio maana niwaambia vijana, tafuta kabinti kalikookoka.
ambako Yesu ni Bwana, amekatengeneza, ameweka hofu yake ndani yake. Hata kama kana sura ya tafadhali nipigie, tafadhali please call me, please call me. Lakini sura ya nini? Kwani sura utakuna mbeba mgongoni? Lakini yako kamama kana hofu ya Mungu ndani kuliko kuolewa na kazuri akana Yesu. Mwisho unafuatilia hata message zikiingia kwenye simu, nani huu huu. Unaangalia message na kuambia kifurushi bando limeisha, jiunge.